sana, hongereni sana, tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua safari haikuwa nyepesi, na hata leo mpaka dakika ya mwisho ilikuwa bado ni mshike mshike, lakini tunawashukuru sana. Mimi kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, pamoja na wadau wote serikalini, tumekuja kwa maana ya kuja kuongeza uwakilishi na hamasa za wenzetu ambao wako hapa. Tumekuwa bega kwa bega na TFF katika timu hii, katika safari hii, tangu wakati ule walipotufuata kutuomba kwa ajili ya kukutana kukuta kuzibeba gharama za kocha na pia kambi na wakati mwingine makazi na safari zenu ambazo mmekuwa mnafanya, tumekuwa pamoja. Lakini kubwa, mtakumbuka wakati wa kujiandaa na mechi ya Uganda kule nyumbani, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 500 timu hii kufuzu. Na furahi kuambia kwamba hizo fedha sio tu kwamba zitatolewa, lakini zimekwisha letwa wizarani kwa ajili yenu. Itakuwepo, wamekuwa maafisa wa Ikulu hapa wananipigia simu sana kuuliza ratiba itakuwaje na kadhalika. Kwa hiyo kwa wanajua kuna ambao wanarudi kwenye nchi zao ambazo wanacheza, lakini muwe na hakika, muwe na imani kwamba mzigo tayari upo, na najua Mheshimiwa Rais pia atapenda kuonana nanyi atakapokuwa nyumbani. Lakini nawapa salamu nyingi sana za Mheshimiwa Waziri ambaye ni mpya kabisa, amekuja na bahati kubwa, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Na wapeni salamu za Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, pamoja na wenzangu wote katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Baraza la Michezo ambalo pia wamekuwa karibu na nyinyi. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika uwakilishi ambao mnakwenda kuufanya Ivory Coast safari hii, jicho na mkono wa serikali utakuwa mkubwa zaidi kuliko na safari zote ambazo mmekuwa.